Mwezi Disemba mwaka 2024 kampuni ya Sundance ilipotangaza orodha ya filamu fupi zitakazoonyeshwa Utah mwaka huu, yani mwaka 2025. Wasomaji makini walitambua jina lisilo la kawaida miongoni mwa watayarishaji, yani Malia Ann, aliyetajwa kama mwongozaji wa filamu fupi To The Heart, na baadaye video ya Meet the Artist ilifichua utambulisho wa kweli wa Malia Ann. Si mwingine bali ni Malia Obama, na huyu ni binti mkubwa na wa kwanza wa rais wa zamani wa nchini Marekani Barack Obama na mkewe Michelle Obama. Tangu filamu hiyo izindue rasmi mwezi Januari tarehe 18 mwaka huu, maoni mbalimbali yalibuka kwenye mitandao ya kijamii kutokana na wakosoaji, baadhi yao wakidai kuwa Malia Obama amepata nafasi ya kushiriki kwenye miradi hii mikubwa filamu za Hollywood, kama vile kuandika kwa ajili ya moja filamu ya Donald Glover kutokana na ushawishi wa wazazi wake maarufu. Walitaja kama mfano wa wazi wa upendeleo wa kifamilia. Kwa mujibu wa A-News, Malia atatumia jina la Malia Ann katika shughuli zake zote za kitaaluma kwa sasa. Licha mabadiliko hayo ya jina, haonekani kuwa anajaribu kuficha utambulisho wake wa kweli. Tovuti ya Sundance bado inaonyesha wazi picha yake inayomuonesha kwa urahisi pamoja na video ya maelezo anayosimulia yeye mwenyewe. Hata hivyo, baada binti ya huyo kwa taarifa kwamba hatatumia tena jina la familia katika kazi zake za kitaaluma, Barack na Michelle Obama walilazimika kukubaliana na uamuzi huo, hasa ikizingatiwa kwamba baada ya kuishi Ikulu kwa miaka 8 ni vigumu kwao kuweza kuficha utambulisho wa kweli. Malia alianza kujihusisha na tasnia ya filamu, na kwenye mradi wake wa kwanza kabisa aliondoa jina lake la ukoo, alisema Michelle Obama alipokuwa akizungumza na Kate Hudson na Oliver Hudson katika podcast yaitwayo Sibling Rivalry tarehe 3 mwezi wa Juni. Tukamwambia watu bado watatambua kwamba ni wewe Malia, lakini tunaheshimu kwa sababu anania kujitengenezea njia yake mwenyewe. Bintu zetu sasa wana umri wa miaka 26 na 23, ni wanawake wachanga na wakomavu, lakini kama ilivyo kawaida kwa vijana, walipitia vipindi vya kujitenga na sisi wazazi wao walipokuwa katika umri wa ujana, na hata sasa bado wanaendelea na juhudi hizo za kujitambulisha kama watu binafsi. Kwangu ni muhimu watoto wangu wahisi kuwa kile wanachokipata katika maisha wanakipata kwa juhudi zao wenyewe. Hawataki kuonekana kana kwamba kila kitu wanapewa tu kwa sababu ya jina lao au nafasi yao. Wanajali sana hilo na wanahisia za dhati kuhusu kuonekana kuwa wanastahili mafanikio yao, alisema Michelle Obama. Hii hapa ni SNS Management.